Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tungali tukiendelea na masaili yetu kunako ibada takatifu ya hija. Lakini tuliishia na kusema kwamba tuje tutizame kwamba tunapozungumzia ibada hii ya hijjatut tamattu, namna gani kunakuwa na vipengele ambavyo vinamhitajia mtu anayeweza kwenda hija avifanye vipengele hivyo ili ionekane yupo katika ibada takatifu hii ya hija. Ni lipi linatakiwa lifanywe na mtu huyo? Tukasema kuna vipengele kadhaa ambavyo hivi vinahesabika kwamba ndio wajibatul haji tamattu, na vipengele vyenyewe vipo 13. Vipengele hivi inatakiwa mtu aweze kuvifanya kimoja baada ya kingine. Atakayekamilisha vipengele hivi 13, basi huyo atakuwa ameweza kufanya ibada ya hija at-tamattu. Kama tulivyosema kwenye umra at-tamattu kulikuwa na vitu vitano, atakayevifanya vile amekamilisha ibada hiyo. Sasa katika haji tamattu yenyewe ni vitu 13. Kitu cha kwanza ni al-ihram. Tumeizungumza kule. Ihram ni kuvaa nguo mbili zile nyeupe, ambayo moja itafungwa chini, moja itatupwa mabegani. Hii ni ihram katika ibada ambayo tuko nayo kwa sasa, ambayo yenyewe ni hijjatu at-tamattu. Lakini ihramu hii lazima iende katika misingi inayotakikana. Lazima ihramu ivaliwe sehemu maalumu, lazima vile vile kuwe na nia na vile vitakavyoambatana na ihramu. Tutakuja kuchambua ihramu inavaliwa vipi na nia zake na yote yanayofungamana. Kwanza tuone mambo 13 ambayo mtu akiyafanya mambo haya ndo ataambiwa mtu huyu amefanya haji at-tamattu. Na hijjatut tamattu ndo ile ambayo ya watu ambao tuko mbali na mji wa Maka zaidi ya kilomita 88. Jambo la pili ni mtu lazima aende akasimame katika viwanja vitakatifu vya Arafa. Mtu ambaye anafanya haji tamattu lazima aende katika viwanja vitakatifu vya Arafa. Lini atakwenda katika viwanja hivi? Ni ile siku ya 9, na inabidi aende pale kabla ya kuingia adhuhuri. Awe amefika katika maeneo yale kwa ajili ya kuweza kuwepo pale na kufanya ibada. Na akifika pale mtu huyu ataswali kama kawaida kwa kuunganisha swala zake, swala ya dhuhuri na alasiri kwa pamoja, ili aweze kupata muda mwingi wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viwanja vile. Viwanja vya Arafati haviko mbali sana na Maka au na mji wa Maka mtakatifu. Na kama tunavyosema viwanja hivi vya Arafa mpaka kuitwa Arafa ni kwa sababu Nabii Allah Adam alayhi salam na mama yetu mama Hawa alayha salam walikutana katika ardhi hii takatifu, ndio kaitwa Arafa. Arafa maana yake amejua ama ametambua. Ama maulama wengine wanavyosema kwamba imeitwa Arafa viwanja hivi ni eneo hili kwa sababu Nabii Allah Adam alayhi salam alikuwa akifundishwa na Jibril juu yake amani, na akawa anamuuliza katika kila jambo, hala arafta, je umejua, je umetambua, je umeelewa, kama ilivyokuja katika Qur'ani kwamba Adam alayhi salam alifundishwa majina ya vitu vyote. Sasa aliyemfundisha mwalimu wake alikuwa ni huyo Jibril, na ndiye aliyekuwa akimuuliza kwamba umejua. Kwa hivyo maulizo hayo wanasema maulama yalitokea katika ardhi hii takatifu hii, ndio maana ikaitwa ardhi ya Arafa. Kwa hivyo inahitajika mahujaji waende katika ardhi hii siku ya 9 na wawepo pale kabla ya dhuhuri mpaka dhuhuri itakapoingia, kisha wawepo pale mpaka magharibi inapokaribia kuingia ndio waondoke. Jua linapozama ndio mwisho wa mtu kuwepo katika viwanja vya Arafa. Baada ya hapo anasema inabidi mtu aelekee katika viwanja vya Muzdalifa, ambayo Muzdalifa pia haiko mbali kutoka katika viwanja vya Arafa. Sasa mtu atakapoenda katika viwanja vya Muzdalifa inatakiwa aende pale kipindi usiku unapoingia, ataswali pale swala ya magharibi na isha, lakini atakaa pale mtu huyu mpaka alfajiri inapochomoza. Ni wajibu kuwepo. Unaweza kushangaa kwamba sasa niwepo nafanya nini katika maeneo haya? Kikubwa cha kwanza unatakikana uwepo, na ukiwepo katika maeneo haya unakuwa unakwepo unafanya ibada.
unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo jingine la 4 katika ibada hii ya hija yenyewe anasema ni kwenda kupiga mawe, ni ramyu jamara. Lazima watu waende wakapige mawe. Lazima unapokwenda katika maeneo haya ya Muzdalifa, basi huo umejiandaa. Kuna uwezekano wa kuweza kuokota mawe, muumini awe na mawe yake kabisa kashayaandaa tena mengi, na tutakuja kuonyesha kwamba masharti ya mawe hayo ni yapi. Lakini kikubwa unatakiwa kwenda kuwa na mawe yako, kama yatapatikana yameandaliwa, watu watagawiwa kwenye mifuko, ama utaokota mwenyewe kama ilivyokuwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi utatakiwa kuwa na mawe yako kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya kupiga shetani. Hili ni jambo la 4. Lakini jambo la 5 ambalo mtu anatakiwa alifanye, iwe mtu huyu sasa yuko katika ibada za hija, ni anatakiwa mtu huyu kuchinja, kama kuchinja ngamia ama kuchinja ng'ombe ama mbuzi, lakini anatakiwa achinje. Na achinje siku gani? Ni katika ile siku ya 10. Sasa siku ya Idi, kama tulivyosema, mtu huyu alikwenda Arafa siku ya 9, amelala Muzdalifa, na sasa ni asubuhi siku ya 10. Kwa hivyo mtu huyu anasogea katika viwanja vya Mina. Inatakiwa mtu huyu, kama tulivyosema, amepiga shetani mawe. Baada ya kupiga shetani mawe, hakuna shetani jamaa, ni nguzo, na zina historia pana. Zile nguzo zina historia pana ambayo inarudi kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam na mkewe na mwanawe. Kwa hivyo kubwa, inatakiwa mtu aende akapige mawe katika nguzo zile. Baada ya hapo, mtu huyu atatakiwa kuchinja, kama ni ngamia ama ni ng'ombe au chochote alichobarikiwa katika mnyama halali wa miguu 4. Hilo ni jambo la 5. Lakini jambo la 6, atatakiwa mtu huyu kunyoa nywele zake ama kupunguza nywele zake. Mtu huyu atatakiwa kufanya hivyo, na baada ya kufanya hivyo tu, kunyoa nywele zake, basi mtu huyu itakuwa yale mambo ambayo ni haramu hayatakiwi kufanywa na mtu ambaye yupo katika ihramu, yupo katika yale mavazi, yale mambo yatakuwa yameondoka kwake, isipokuwa baadhi ya vitu. Jambo la kukutana na wanawake, jambo la kukutana na mwanamke, hilo litakuwa bado kwake haruhusiwi. Japo sasa ataruhusiwa kuvua ihramu, lakini hataruhusiwa yeye kuweza kukutana na mwanamke. Lakini vile vile jambo la kutumia mafuta uzuri, atibi, perfume, hilo halitotakikana kwake. Lakini vile vile jambo la kufanya kuwinda au kuua mnyama, hili jambo, ama ndege, jambo hili pia litakuwa kwake bado haruhusiwi mtu huyu. Hilo lilikuwa ni jambo la 6. Lakini jambo la 7, mtu huyu anatakiwa kwenda kufanya tawafu ziara. Anapotoka sasa huko Mina, inabidi arudi Maka kule, aende akafanye tawafu, inaitwa tawafu ziara. Na tumesema tawafu ni kuzunguka Al-Kaaba mara 7. Kwa nia atatia nia tawafu ziara. Kisha jambo la 8, ataswali baada ya tawafu ziara swala ya tawafu. Baada ya hapo atafanya sa'i baina ya Safa na Marwa kama tulivyosema. Na jambo la 10, atafanya tawafu nisa, almaarufu tawafu an-nisa. Hii ambayo itamfanya yeye baada ya hapo sasa mkewe, ama kama ni mke mumewe, atakuwa sasa ni halali na wanaweza kukutana kimwili. Lakini swala nyingine itakuwa ni salatu tawafi. Hii tawafu nisai ina swala yake baada ya hapo, ambayo itaswaliwa rakaa 2 pale pale nyuma ya makamu ya Ibrahim. Lakini vile vile jambo la 13, mtu huyu anatakiwa kwenda kulala kule katika usiku wa 11 na 12 na 13 katika ardhi takatifu ya Mina. Uwepo na ulale kule katika ardhi takatifu ya Mina, hiyo usiku wa mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13. Lakini vile vile mtu huyu anatakiwa apige shetani kule katika ardhi takatifu ya Mina, huo usiku ule mchana wa mwezi 11 na mwezi 12 na mwezi 13. Lazima awepo kule, lakini vile vile aweze kupiga shetani katika maeneo yale matakatifu. Japo katika swala zima la mtu kupiga shetani kunahitajia vile vile nia, tunavyojua, na mtu ajue anachokifanya anafanya kitu gani. Lakini kwa yote juu ya yote ibada hizi zinafanywa katika maeneo matakatifu, na lazima mtu ajue kwamba kinachofanyika si mchezo, si mujarrad kupiga mawe tu kwenye nguzo ya zege. Hapana, hii ni ibada na ni jambo tukufu, na inapaswa mtu anapofanya awe na imani. Kwa leo tutaishia hapa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.